Nimekuja hapa ili nipaane cheque kutoka kwa ofisi yetu ya NGAAF ambayo ni ofisi ya Women Representative. Pesa ambayo imetoka kwa mfuko wa serikali kwa sababu hii pesa sio yangu binafsi. Inajulikana ya kuwa NGAAF inapeana pesa ya affirmative action ya kusaidia wamama, vijana, walimavu na hata wazee, na zaidi ni kwa wamama ili wafanye naye biashara ndogo ndogo ambayo wasiojiweza. Kwa hivyo mimi naimiza wamama mjiunge muwe kwenye vikundi kwa sababu kibinafsi hatuwezi tukakupatia. Lakini mkiwa kwenye group tuna nafasi kubwa kuwapatia kama mko registered. Tumeshukuru sana mama kutuletea cheki ya 100,000 ambaye itatusaidia na tena itatuinua. Tulikuwa na challenges. Challenges yenye tuko naye ni wamama wanataka kukua kwa hii group. Lakini kulingana na uwezo na kulingana na pesa ambaye tuko naye chache haitakuwa rahisi sana kumix tena wamama wengine. Tuko pamoja hata na women group, tuko pamoja na wamama, tuko pamoja na majirani zote wamefurahi, kila mtu amefurahi kwa siku ya leo. Asante sana pesa kutoka kwa NGAAF, tumeshukuru sana mheshimiwa Fatuma, ubarikiwe. Niko na furaha siku ya leo kwa yale ambayo dada yangu amefanya. Ukiona Loving Sisters kwa kweli wamejipanga. Na tuko na group mingi sana. Kuna application kwa ofisi ya mheshimiwa Fatuma ambayo Suna Central ni kama almost 100 groups. Musijali wale wajapokea pesa leo. Siku ingine tutakuja kwako. Tumeanza mwendo na ni mwaka moja ambayo mheshimiwa ako kwa ofisi. So tunaomba watu ya Suna Central jaribu kuleta vifaa ambayo inahitajika kwa ofisi ya mheshimiwa Fatuma ili tukifanya ukaguzi nyinyi pia mpate. Usiseme kwa nini Loving Sisters ndio tumeletea pesa. Siku ingine ni nyinyi. Kwa hivyo tunakushukuru madam, endelea na kazi mzuri na kazi njema. Vile unatukumbuka kama watu ya Suna Central, Suna East, Mungu akubariki. Na Ruto pia atoe pesa ili ukue na pesa ya kuleta. Hatutaki serikali ambayo wanasema bottom up, kumbe sufuria haina hata mwiko, haina maji. So hii bottom up hatujui ni nini. Na hii mambo ya kujenga manyumba, nyumba ya permanent unanijengea na mimi nauza mena. Nitaenda kuishi namna gani kwa hiyo nyumba?